Yani hii miji miwili ni miji ya kuhofia sana, ni miji ya ibada ukiwa uko pale. Hata wale wajeshi wako pale hawana silaha wako pale. Unaona tumevaa nguo za kijeshi ili kuna ni kuchengera na ni hii mtekano wa watu, lakini wako pale tu hivyo hivyo. Lakini pamoja na hivyo dini na waruhusu wakivamiwa wanaweza wakajihami, yani wakalipisha kisasi, lakini sio wenyewe ndio waanzishe. Na hiyo ndio nitaka kuongezea tu kidogo katika hali ya kuzungumzia pale haram. Na mtu akifika katika kuingia pale, kama kitu tulizungumza, jambo la kwanza mtu usali zile rakaa mbili za kusalimia msikiti. Samahani kidogo Abu Akram. Abu Akram unanisikia? Kutufu ile tawafu. Abu Akram unanisikia? Kuzunguruka tawafu mara 7 ndio unakuwa ndio rakaa mbili za tahiyatul masjid. Na kitu kingine kwa sana kwa kina mama ambao wanaruhusiwa kuwa pale haram sana karibu ile jiwe. Mtu akiwa pale, mkiwa mnaenda pale mfanye tawafu nyingi, kwa sababu sisi tuko ni afakina watu wa mbali, sio watu wa pale wanaishi Maka. Kwa hiyo inakuwa kuzunguruka al-Kaaba ni bora zaidi kuliko ni kusali sunna. Sasa mtu azunguruke al-Kaaba sana, chini kila siku hata mara moja au mara mbili amefanya tawafu. Na zile tawafu ziko na ubora na sawa malipo yake, lakini malipo yake ni makubwa. Ni sawa na vile tawafu ya umra au hata ya hija kimalipo ya ile tawafu. Kwa hiyo mtu asitosheki tunakaleka tawafu stafirullah na ile tawafu moja ambayo alifanya wakati wa umra. Zingine kwa sababu anaikana soma Qur'ani, anafanya nini? Ukifika msikitini ukisali kama ni asubuhi, alfajiri wala saa ngapi, unatafuta muda wako mzuri ambao una nguvu, umetulia, unafanya zile tawafu kidogo. Ni tawafu tu na hii. Haijuzu kufanya sa'i bila tawafu. Yani ile sa'i kwenda Safa wal Marwa haijuzu, ili inafanyikaga kama pako tawafu. Na ni maana yake unaifanya kwa umra au umefanya na hija. Ama tawafu unaweza kufanya yawe pekee tu yenyewe. Kama vile sunna tu unakuja unazunguruka afu baadaye unatoka. Na pale unaweza kuprofite kusoma dua zako zote na kusoma dua za watu ambao walikutuma na mengineyo mengi. Alafu na kitu kingine, jiwe la al-Kaaba inakuwa ni vizuri sana mtu unalitizama. Macho yako yawe sana yanaangalia jiwe la al-Kaaba. Mpaka baadhi ya maulama wanasema hata ukisali, macho kawaida mtu ukisali unatizama kwenye pale ambako unasujudu pale. Lakini wengine wakasema unaangalia kwenye al-Kaaba kama umesalia pale ndani kwenye haram. Wakati wa kusali unatazama ile jiwe. Kwa hiyo na yenyewe vile ni jambo lizuri la kupendeza kama mtu uko pale unaangalia ile jiwe, labda umesoma Qur'ani, unakuwa unashughulika na kutafakari kisi gani Uislamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia nao, ameutengenezea. Na kabla tujafika mbali, tunafika sehemu ya ni ndo kama vile ku frontier, alafu baadaye tunaingia kwanza Maka, lakini itakuwa haram bado kidogo. Haya Sheikh, nakupokea sana kidogo kwanza, sijui kama nitasinzia tena, lakini nipo tu hivi ndajikaza. Naam, kwa hivi tuko tuna rekodi, acha tuongeze kidogo, turudilie faida zile tumesema kwa kifupi, ili na wengine wafaidike tutakapowarushia audio. Tunatoka Jeddah hivi tumeelekea Maka, walillahi alhamd. Tumeulizwa swali, tunaweza kusema faida ya Jeddah, maana Jeddah haisemekagi katika hizi ibada tukufu za hija na umra. Ina story yote Jeddah. Naam, Jeddah iko na story kadhaa. Miongoni mwa story za Jeddah ni kwamba ni kijiji ambacho kama kisi tulivyoona ndo pako airport, uwanja wa ndege. Maka hakuna uwanja wa ndege. Maana yake wajukuu waliendelea wajukuruza kufuatilia ubabu zao. Wakati wa Mtume SAW Jeddah ilikuwa ndio mji wa safari. Mpaka leo mji wa safari ni Jeddah. Wakati wa Mtume SAW ilikuwa mtu ukitaka kusafiri safari ya haraka kwa njia ya maji ilikuwa ni hapa Jeddah.
Nadhani hapa kwenye hizi pankarte hivi maubao wanaweka katika barabara huko sasa tukua Jeddah, kuna nafasi kwa kuandika Mina Jeddah, maana hii ni tariki ya kuelekea kwenye Mina Jeddah, yaani kwenye kituo cha masafina. Ukitaka kupanda safina unaenda huko. Hapa ndio kijiji ambacho kiko na mambo kama hayo. Mpaka kwa leo Abu Akram alikuwa aligusia hilo kwamba mpaka leo Jeddah ndio mji wa biashara za kimataifa. Mtu mwenye anataka kufanya biashara za kimataifa, biashara kubwa kubwa, katika huu mji wa Jeddah ndio yako yote hayo. Na katika histori za Jeddah tumesema kwamba pako kaburi ya Hawa katika hii sehemu ya Jeddah. Na katika historia ya Jeddah ameteremshwaga Adam Jeddah katika kauli. Adam alipotoka mbinguni aliteremshwa Jeddah, na Hawa akateremshwa Hindia, wakatafutana. Jeddah na Makka ni kama dakika 30 kwa hizi gari zetu tuko hemo takriban. Kwa hiyo walipatanaga Adam na Hawa walipatanaga kwenye mlima wa Jabal Ar-Rahma pale Makka Arafa. Kwa hiyo Adam alikata masafa mafupi sana kwenda kumtafuta mwenzake hapo Makka. Ya maana yake alichezea hapo hapa. Lakini mwanamke alitoka mbali sana Hindia, akakata masafa yote waje kukutania. Ya maana yake mwanamke ndio alimtafuta sana mwanaume. Hindia na Makka ni mwendo mrefu sana. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba mwanamke ni kiungo muhimu sana katika kumsaka mwanamume na katika kuendeleza maisha ya mwanaume na kuendeleza dunia na kuendeleza na kuishi na kuzaa watoto. Na mwanamke kama hataki maisha ya ndoa, hayataki kabisa, hawezi kuendelea. Lakini kuna wakati mwanaume hataki maisha ya ndoa, lakini mwanamke anajikongoja, yanaendelea. Kwa hiyo mwanamke ni kiungo sana. Hii inatuonesha mawaidha makubwa sana jinsi Hawa alikata masafa, na hiyo inatosha kama mwanamke anapambanaga sana kwenye maisha ya ndoa. Linaweza katokea kweli kabisa hata mwanaume akamtekeleza mwanamke akajendea au asifanya hata wajibu wake, lakini mwanamke akavumilia, akalea watoto zake, akakusanya huku na huku, akakubali kuzalika, kuomba kule na kule, maisha yakasonga mbele. Hiyo ni katika mambo ambayo tumezungumza historia ya Jeddah. Lakini tukazungumza kama sisi hivi tuko katika ihram, tunaharamishiwa kuwinda. Tukiharamishiwa kuwinda, maana yake hili kwa leo halisemekani sana, kwa sababu hatuhitaji kuwinda. Ona jinsi tumetoka Jeddah, ni mbali Jeddah, lakini sisi tutakata masafa mafupi sana, walillahi alhamdu wal minna. Masafa yetu ni mafupi kama dakika 30 au 40 tumeshifika Makka kutoka Jeddah. Lakini wakati wa Mtume SAW walikuwa hawana mambo kama hayo. Walikuwa wanatumia farasi, punda, wanatumia ngamia. Walikuwa nakata masafa marefu. Mtu anaweza kutoka Jeddah mpaka Makka siku nzima. Njaa inamkoromea barabarani, anza katembea kwa mguu. Porini kwenye Sahara anza kukutana na sungura, anza kukutana na ngombe za pori, anza kukutana na mbuzi za pori. Allah alimkataza kuziwinda. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu la yabluwannakum Allahu bi shay'in minas sayd tanalu aydikum wa rimahukum liya'lam Allahu man yakhafuhu bil ghaib. Enyi mlioamini, Allah tabaraka wa taala atakupeni mtihani wa kukuharamishieni viwindo mkiwa katika ihram, kama sisi tulivyo kwenye ihram. Kisha mtaona viwindo ambavyo mikono yenu inafifikia mkono licha ya mshale, na mshale pia unafifikia, ili Allah amuone nani atamuogopa. Atamuogopa na ana uwezo wa kumwasi Allah. Hii aya inatuonyesha kwamba mtu mwenye kumuogopa Allah na ana uwezo wa kumwasi Allah ni bora mbele ya Allah kuliko anayemuogopa Allah hana uwezo. Mtu akiwa maskini hana, mtu akiwa Afrika hana, akawa mcha Mungu, sawa, anapata thawabu. Lakini akiwa Ulaya akawa mcha Mungu, thawabu ni nyingi. Kwa sababu ule Afrika inadhaniwa kwamba ni kwa sababu ana ndio maana akaamua kuwa mcha Mungu. Alikuwa mcha Mungu akitaka angukie pua lake kwa kulazimika. Lakini wa Ulaya unamegaa kwenye simu yako ya kuona muziki, kuingia kwenye YouTube, kuona mafilamu tofauti, hauoni. Uko na uhuru wa kufanya maasi sempuli tofauti, unaacha.
Hii aya ni mawaidha kwetu kwa wakati wa Mtume SAW. Mtu amekaa Sahara, amechoka kutoka Jeddah anaelekea Maka, amefika saa 6 tabani, jua likali, njaa, analala. Eti sungura inakuja karibu yake, inashindwa kutembea, imekatika mguu. Ni eti kunyosha mkono wake aikamate, aichinje, kitoweo achome, anaharamishiwa na Allah tabaraka wa taala. Haya yote ni mawaidha kwetu watukufu wa Islam. Katika mambo ambayo ni haramu kwetu tumesema kukata kichwa, kukata nywele za kichwani, za mwilini, kukata kucha, kuogea sabuni ya perfume na kupaka perfume na kuvaa viatu, kuvaa nguo. Haya yote ni makosa kwetu, isipokuwa tu kuchanua. Unaweza kachanua, hiyo kauli ina nguvu. Kama mtu nywele zake zimeharibika, anaweza kachanua. Amesema Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi kwamba kuharamisha kuchanua kwa mtu kwenye ihram hamna dalili inakataza hilo. Ala kulli hal, watukufu wa Islam, hayo yote ni mambo ambayo tunaharamishiwa sisi katika umra yetu hivi tungaliki kwenye ihram. Kwa hiyo alhamdulillah tutaona sehemu tofauti huko Makka haram. Muda sio mrefu tutaingia kwenye hududu al-haram, yani mipaka ya haram tutaifika. Na hiyo mipaka ya haram tukifika tu, pamoja na kuwa umeharamishwa baadhi ya mambo kwenye umra yako, utazidishiwa kuharamishwa mengine ukimaliza umra yako. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Inna awwala bayti wudiya lin-nasi lalladhi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil-alamin fihi ayatun bayinatun maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana amina. Allah asema nyumba ya kwanza watu waliowekewa ni iwe haram. Kisha Allah akasema atakayeingia nyumba awape watu salama. Kwa hiyo utakapofika haram, licha ya kuwa kwenye umra umekataza kuwa mkali, usitukanani, uwe mpole, na ukifika kwa haram ni hivyo hivyo, kuwa mpole kabisa. Hata ikibidi kuwasiliana na mtoto wako kule nyumbani, ulimwagiza baadhi ya mambo akufanya, akamwambia alimpiga mdogo wake, usiwe mkali, kuwa mpole, sema kwa utaratibu, wape watu salama na wewe kuwa na salama hapo haram. Na miongoni mwa mambo muhimu ni kwamba haramu ya Makka inazidi haramu ya Madina, kwamba sala moja ni thawabu laki nzima, na hizi thawabu za laki nzima zinaingia kwenye sala za faradhi na sala za sunna. Kwa hiyo kithirisheni sana huko Makka kusali sala za faradhi na za sunna. Tarawih sikupiti hata rakaa moja huko Makka, na sio msikiti tu ule wa haramu, hata hotelini kwako unapata thawabu laki nzima. Utakapoenda Madina utakuwa unapata thawabu thawabu 1000. Utakapoenda Madina utakuwa unapata thawabu 1000 kwenye msikiti wa Mtume SAW. Lakini Madina hizo thawabu 1000 ni hasa kwenye msikiti wa Mtume SAW. Hotelini hausipati. Isipokuwa Maka. Maka thawabu laki ni poti. Unaona tofauti na faida ya Maka kuliko Madina. Kwa hiyo tuko hapa Maka tupazingatie sana, kuna faida nyingi kuliko Madina. Kwa hiyo ni fursa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameturuzuku alhamdulillah, na ambao watatusikia hawajajaliwa kupata hiyo fursa wasiipoteze kabisa, wajipange. Mara nyingine wakiona tu tangazo la umra wasishindwe kuja kujizolezi faida kem. Aba Akram, sijui kama sasa tupitia Masjid Aisha, itabidi tuambie watu Masjid Aisha ndio iko mwanzoni mwa mpaka wa haram. Mtu akiwa kwamba anataka kuweka nia ya kufanya umra, anakujaga katika Masjid Aisha, na kuna kosa linafanyika na watu wenye kufanya umra. Kuna kosa watu wenye kufanya umra wanafanyaga. Unakuja kufanya umra, unafanya umra zaidi ya moja. Hili tunaogopa usipati thawabu katika hizi umra za baadaye, kwa sababu maswahaba walikuwa hawafanyi. Kila msafara na umra yake. Wewe umekuja hivi sasa kufanya umra yako, hiyo ni ya kwako wewe peke yako. Msafara mwingine wa umra uje kumfanyia sasa mzazi wako,
fulani na fulani. So msafara ndio profite, nataka ni uwe ndege nyingi kwa jioni moja. La. Ulama wanakuambia tunaogopa kwamba sawabu wewe hupati, na hizo umra zingine hazifiki kwa hao ndugu zako, kwa sababu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa hawafanyi hivyo, bali wakati wa Mtume walikuwa wanafanya hivi, wanakuja kujifanyia umra, kisha wazazi wako naombea dua na watu waliokutuma dua unaombea dua. Kwa hiyo sisi tutakapofanya umra hapa, kama umeshakafanya umra, kwa sababu ni sharti kusema mfanyie mtu umra, kwanza uanze ushajifanyia wewe. Kama ushajifanyia umra, umekuja katika hii umra kumfanyia mtu mwingine, sawa. Lakini kama hujafanyaga umra, umekuja katika hii umra ya kwanza, inalazimika ujifanyie nafsi yako, kisha baadaye uwaombee dua wenye wanataka kuombea dua, kama wazazi wako washakufa, wako hai, kama kuna watu walikutuma dua zao. Hii ni sehemu nyeti. Connection ya dua yani ni 100%, kama jinsi connection ya Ulaya ilivyo ya simu. Unaona connection za Afrika zinakuwa zinacheza, lakini za Ulaya ni pam pam pam, na ndio connection ya dua hapa ni pam pam pam. Kwa hiyo usizembei. Na kuna kitu kingine kizuri hapa kama nikisema hapa, ukiingia Maka unachagulishwa baina ya mambo mawili. Ima unajua ukiingia msikiti, katika misikiti ya duniani ni sunna usali rakaa 2, lakini msikiti wa Maka hapa sunna ni moja katika mawili. Ima usali rakaa 2 ukae usome Qur'ani, ukae ungoje sala ya faradhi, ukae ungoje sala ya tarawih, au usisali rakaa 2 uzunguke Kaaba. Uzunguke Kaaba. Hiyo ni sunna nyingine. Ukisema kusali kuzunguka Kaaba, sio lazima tena usali zile rakaa 2 za kuamkia msikiti. Ukishazunguka Kaaba unaweza kwa sababu ukishazunguka Kaaba, ukimaliza kuzunguka Kaaba, sema kwa zile sala za sunna kwenye makamu Ibrahim inachukua nafasi ile ya rakaa 2. Unaweza kufanya ibada zako zingine. Almuhimu ukiingia Maka, kwa msikiti wa Maka usipumbaziki. Fanya tawafu, inaruhusiwa kama kisa Bakra walivyosema, tawafu inaruhusiwa wakati wote ukiingia hapo kwenye msikiti wa Haram. Na ubora wa tawafu ni bora kuliko rakaa 2 za msikitini. Kwani kwa sababu kwenye tawafu ni sehemu ya kuomba dua, unaweza kuwa unaomba dua. Kwenye tawafu dua zinakubalika. Na kitu kingine nikumbushe, hivi tu kwenye ihram mambo ya kuchati sana yapungue. Mambo ya kuchati maneno mazuri yapungue na mke wako, labda mchumba wako, mambo yaishe. Ukiwa kwenye umra yaishe kabisa, hata kama umekuja na mke wako yasiwepo. Ukimaliza umra sawa, unaruhusiwa ukimaliza umra. Kwa hiyo hayo yote ni mambo ya kuzingatia, mambo muhimu sana. Acha tumrudishia Bakram kama atakuwa na kalima au kama atakuwa mtu na swali. Karibuni. Sasa siko na swali na kalima ya kuongeza, labda tutaka kuzungumza pale kuonyesha kama tumefika kwenye Duani mpaka pale. Ngine wameona ndo checkpoint ile. Hivi tumeingia maeneo ya Jeddah, tumeiacha. Ndio tumeingia sasa eneo za Maka. Na hivi viwili hapa tunaona hapa mbele kama vile milango imewekwa hapa, imejengwa majengo, ndio mlango wenyewe wa kuingilia. Sauti yako ilikuwa ndogo, ina sauti kidogo Bakram, au sijui kama ameisha moto. Labda tuache mlango wazi kwenye wako na maswali, waulize swali inshallah. Bakram nadhani huku gari letu akusikia kwa sababu sauti imekuwa ndogo. Anasema kwamba hivi pale kwenye ile barieri tumekuwa pale ilikuwa ndo Maka, sasa tunaingia Maka. Na utanipa huko kingine hapo kangu. Hapo ndo haramu. Unaona hapa inna awwala baiti wudi'a lin-nasi, wanaandika ile aya nilikuwa nasoma. Inna awwala hiyo vitu viwili hiyo mablokosima ndio tunaingia sasa haram. Naam. Jalan mpaka mwisho wa aya. Ndio imeandikwa pale. Kwa hiyo hivi kuanzia hapa tuko haram, hapo ambako Sheikh amezungumzia kwamba ni haramu kukata kuwinda, kuzozana na mengineyo mengi ambayo tunayajua. Haya ni khafa katika hii ardhi. Au atupe kale kingine. Naam.
Akram yuko anazungumzia kuhusu tumeingia Maka, tumeingia haram hivi sasa, sehemu ambapo hawaruhusiwi makafiri kuingia isipokuwa kwa udhuru. Kama kafiri ni kocha wa timu ya Maka, sawa. Kama kafiri anajua kutengeneza nyumba, sawa. Kama ni kafiri anajua kutengeneza chuma, sawa. Ndio anaruhusiwa kuingia hapa penye tulipo. Ndio kamaisha nini nyingine na ama Akram kalikuwa kamaisha charge, basi tunakusikiza. Nilikuwa nimezungumza kidogo, sio kama umenisikia. Rudilia tena, atakusikia. Basi nilikuwa nimesema kwamba tumeingia haram, pale tumepita pale mbele palikuwa miduara miwili imejengeka. Hapa pana kitu kinajengeka hapa kama vile musahafu. Naam. Lakini hii ni kutaka tu haina maana kubwa sana, ni katika kukaribisha watu Maka. Pale ile miduara miwili ndio ilikuwa alama ya kwamba tunaingia haram. Naam. Ndipo pale bidaya tu haram, yani ndio mwanzo wa haram. Kwa hiyo yale ambayo tumekatazwa kufanya tusiyafanye. Tu katika ardhi iliyokuwa tukufu sana. Panaingia ni Waislamu na patakiwa mtu, panapendeza mtu paingie iko ameoga, iko na uso. Na kabla yake palikuwa taftish, palikuwa pako check, yani ndio ilikuwa kama vile duane tuseme, au tuseme kama vile frontier, kwa na mapolisi pale. Ndio tulikuwa tumemalizana na Jeddah, tunaingia Maka. Ni hivyo tu Waislamu. Labda mwenye iko na swali angeuliza, alafu ndio tutaendelea kwenye masuala yao. Tumelizungumza hilo kwamba anauliza swali Ibrahim kuhusu watu wanakuja wanasema nitafanya umra ya baba yangu, sijui mzazi wangu. Tumesema kwamba ulama ambao wamepasisha wametoa rai, lakini ulama wamesema kwamba hilo jambo halikufanyika wakati wa Mtume, kwani sisi tunalifanya. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alimsikia mtu anasema labbaika shubruma. Mtume akamwambia man shubruma, akasema na kuja kumfanyia umra fulani, kwa sababu sasa tumefika pale mikati tumesema labbaika umra, hiyo ndio nia. Mtume akamwambia unakuja kumfanyia nani? Alisema labbaika, yani maana yake anakuja kumfanyia mtu. Mtume akamwambia nani? Akamwambia ndugu yangu. Mtume akamwambia ushajifanyia wewe? Akasema bado. Akamwambia jifanyie kwanza wewe, utamfanyia yeye. Baadaye ule jamaa akafanya ile hija yake, baadaye ndio waje kufanya na yeye hija yake, hija nyingine. Hauwezi kusema mimi nakuja kufanya hija, tafanya hija mbili. Hija ni msafara mmoja, na umra ni hivyo hivyo. Msafara mmoja wa kwako. Na ndio maana umra zinakuwa nyingi. Unaona? Alhamdulillah tumewafikishwa viongozi wetu wa umra wanafanya umra mara nyingi. Hii ni umra ya pili. Baina ya umra ya pili na ya kwanza pako miezi midogo. Itakuja na nyingine ya pili. Kwa hiyo hizo hela zako usizibani, usizifanyie ubakhili. Usifanye umra ambayo hautakuwa na hakika kama imekubaliwa. Fanya hivi. Umehudhuria hivi, umejifanyia wewe umra. Msafara mwingine utakaokuja njoo umfanyie mama yako. Mwingine njoo umfanyie baba yako. Nuru na ala nuru, unafahamu kwa uko na yaqeen. Ndivyo kisi ulama wanasema hakuna dalili hata moja ya kumfanyia mtu umra, kufanya umra mbili wakati mmoja. Niko napiga macho kama taona Masjid Aisha hapa. Sasa sijui kama hii njia sio yenyewe. Sio yenyewe? Naam Sheikh, hii njia sio njia ya Masjid Aisha, sio yenyewe, lakini sio yenyewe njia Masjid Aisha. Sawa, hii sio njia yenyewe, lakini Masjid Aisha iko na histori ndogo ambayo wakati Aisha radhiallahu anha alikuja kufanya umra, ilibidi asifanyi ilibidi akajikuta yuko kwenye alipokuja kufanya hija. Aisha alipokuja kufanya hija akafanya kila kitu, mashaallah. Amekuja akafanya tawafu alqudum,
Na hiyo ni katika mambo ya hija, tawafu ya kufika. Ukija kufanya hija pana kwa ile tawafu kwanza ya kukaribisha Maka. Yaani tawafu ya kuingia Maka ukija kufanya hija. Sisi hatuna tawafu ya kuingia Maka sababu ni umra. Lakini ukija kufanya hija pana kuwa tu tawafu ya kukaribisha Maka. Wewe ukiingia msikitini uko na tawafu yako ya kukaribisha msikiti ukiwa kwenye umra. Lakini kwenye hija uko na tawafu ya kukaribisha Maka. Alipofanya tawafu, akafanya mambo yote ya hija, akaenda Arafa, akaenda Muzdalifa, akaenda kutupa mawe, kulibaki akafanya na ile tawafu ya ifadha, ile nguzo. Maana hapo tayari hija shaisha, ashafanya nguzo zote. Kumebaki tawafu alwadaa, ile ya wajib. Aisha kaona hezi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkutana Aisha, amesikitika kweli au yuko nalia. Akamwambia nini? Ana fusti, umeona hedhi? Akamwambia ndio. Mtume akamwambia usisikitiki, hilo ni jambo ambalo Allah aliwaandikiaga banati Hawa, mabinti wa Hawa, lazima niwatokee. Akamwambia usijali, hija yako ishaisha, twende. Aisha akasikitika, akakubali. Akasema vipi watu warudi wamekamilisha, wamefanya tawafu 3, mimi nifanye 2? Na hiyo inaonyesha Aisha alikuwa ni mwenye juhudi, anapenda elimu sana, anapenda ibada. Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hapana, na mimi nataka nipate fadhila. Mtume akamwambia haiwezekani ufanye tawafu uko na hedhi, na hiyo ni faida nyingine ichukuliwe. Ukiwa uko msiku zako au ruhusiwa kufanya tawafu. Na mtu akiwa msiku zake hivi amekuja umra, haruhusiwi kufanya tawafu, bali atangoja mpaka atwaharike ndio atafika anafanya umra. Yaani yake uruhusiwi kufanya umra ukiwa kwenye siku zako. Basi Aisha akasubiria hivyo mpaka alipotwaharika, ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia aende fi adna haddil haram, sehemu ya karibu ya mpaka wa haram, ahirimie. Ndio akaenda hiyo sehemu akahirimia, ndio akaenda kufanya sasa na yeye tawafu ili akamilishe awe amefanya kama wengine. Na hiyo ni dalili ya kupenda kwake Aisha ibada, ndio maana Allah akamrufaisha. Na wewe ukiwa unapenda ibada, wallah Allah atakurufaisha. Sheikh, usisarau ibada. La tahqiranna min al-ma'ruf shay'a walau an talqa akhaka biwajhin talq. Usisarau jema hata leo lidogo haja, hata kama hilo jema ni kutabasamu, kumtabasamia ndugu yako, hiyo ni jema. Taban unaona ndugu yako unatabasamu, ni khairi, ni ibada, usisarau. Kwa hiyo gisi kadiri mtu anajisumbua, unajiuzi katika kupata kufanya ibada, ndivyo gisi Allah akurufaisha na akupa daraja na akupa mazuri. Na sisi hivi tuko kwenye ihram, tumefika baladul haram, kwenye shahrul haram, mji mtukufu, kwenye mwezi mtukufu. Ndio wakati wa sisi kukubali kuchoka, tupunguze kulala, tupunguze uvivu. Ma hiya illa ayyam qalila, ni siku tu ndogo, tutaacha hivi vijiji inshallah, tutarudi kwetu. Kwa hiyo punguza usingizi, tarawih sikupiti. Tarawih huku sio zile tarawih zetu tushazoea nyumbani. Tarawih juzu nzima, yale tulikuwa tunakwambieni nyumbani tufanye mazoezi kufanya tarawih ya juzu, mnakataa, mnakimbia. Tuko kazini, tutaamkia kazini. Hapa mtakuja kusikia cha mtemakuni hapa, mtasikia chuma hapa. Tarawih ya juzu nzima, usikimbii ukasema nachoka, wanachoma miguu yangu hao maimamu. Ndio sehemu yenyewe, jifunzie hapa ili ukitoka hapa uendelee na hiyo sunna. Ukifika nyumbani huko utafute misikiti wanasali tarawih juzu nzima. Kama kupata, mtafute mtu akusalishe nyumbani kwako juzu nzima. Ndivyo kisa Aisha alivyofanya. Akamuita Quraib, lakini Quraib alikuwa hakuhifadhi Qur'ani, akawa anafungua mushafu anasoma Qur'ani, anamsalisha Aisha kwa kusoma mushafu. Wallahu a'lam. Naam Sheikh, shukran kwa hayo. Ama kuhusu umra, nikizani pako kauli, pako baadhi ya masheikh wanapasisha swala la kufanya umra katika msafara umoja. Nimekosa tu kauli yao, lakini wenyewe wanasema, na ndo kauli ambayo ina nguvu. Niliweza kuiongea na Sheikh Jamali, akasema kwamba na hiyo kauli kwa kweli ndo anaona kama iko na nguvu kidogo, kwa sababu kinachoharamishwa kwenye umra, kwenye kufanya umra mbili ni ile msafara wa hija. Msafara wa hija ndio ambao unaharamishwa, sababu ni safara ya hija. Ile umra unafanya ya hija, ndio mtu hawezi kufanya nyingine umra mbili wakati amekuja kuhiji.
Lakini kama anakuja kufanya umra, anaweza akatoka kaenda kufanya umra, lakini hapana nyingi, anaweza kufanya moja ya ziada au mbili. Waliozungumza hiyo walipasisha kusema kwamba yani kigezo ilikuwa ni kwamba ni safari ni ya umra, sio safari ya hija. Ikiwa ni safari ya umra, mtu anaweza kufanya umra mbili kwa mpigo umoja mathalan. Ndio kauli ambayo niliwahi kupokea hivyo. Naam, barakallahu fiki. Hiyo kauli ipo na maana yake ni masala ya mzozo. Kuna ulama wanapasisha kufanya kwenye msafara mmoja zaidi ya umra moja, na kuna wanakataa, wanasema kama hawapati thawabu. Na Allah anasema kwenye Qur'ani, a'udhu billahi minash shaitani rajim, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul, mkizozana kwenye jambo fulani lirejesheni kwa Allah na mtume. Sasa tutafahamu kauli ya nguvu tukirejesha kwa Allah na mtume. Je, kwenye Qur'ani pako aya inapasisha hivyo? Hamna. Je, mtume aliwahi kufanya hivyo? Hakuwahi kufanya. Je, kuna sahaba hata mmoja aliwahi kufanya hivyo? Hamna. Sasa itakuwa na nguvu aje? Kwa hiyo mtu akifanya sawa, lakini tunaogopa asiwe amejichokesha. Mtu akifuata hiyo kauli sawa, tunaogopa asiwe amejichokesha. Na ndio maana mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, umra zikifuatana nyingi ndio zinakuwa ni bora. Mathalan mtu mwenye atafanya umra hivi, kisha mwezi mwingine akafanya umra nyingine, mwezi mwingine akafanya umra nyingine, huyo bila shaka ni bora kuliko yule ambaye atakaa mpaka mwakani. Yote ni dalili kuonyesha kwamba umra inabidi iwe na misafara mingi. Basi kwa kweli kusema kama hiyo kauli ina nguvu, tunaweza kusema hiyo ni muono wa baadhi ya ulama. Allah awahurumie na awalipe thawabu kwa nia yao nzuri, lakini kwa kisi ilivyorejesha kwa mtume tukakosa hilo kwenye sahaba hata mmoja, tunaogopa sana mtu asifanye mambo ya shaka akajikutana amejichokesha bure na mzazi wake huyo au mtu wake huyo akupata thawabu, ingawa ingetoa hizo pesa zake zingine akaja kufanya maumra mengine akawa ni nuru na ala nuru. Allahu aalam. Akram. Naam, bwana Rama ana swali. Asikia. Unakuta mtu amekutuma eti utufanyie utuombe dua, anakupa jina na anakupa na dua ndefu, useme jina langu, useme hivi, utufanyie umra, useme hivi, utuombe msamaha, tulifanya hivi makosa hivi na hivi, na juzu ni sawa au? Abaka, umesikia swali la bwana Rama? Abaka atakuwa amesinzia au aina moto ya kwake. Ala kulli hal, anauliza swali kuhusu mtu ambaye amekupa maagizo ya kumwombea dua, tena sio dua ile kawaida ndefu kabisa, ameandika makaratasi marefu na dua yake na jina lake, anakuambia bwana li pale kwenye Kaaba, ukisema jina langu kiliita jina langu. Sasa yeye anakuwa ni vipi huyo naye? Tunasema kwamba kumtuma mtu dua akuombee sio vibaya, hiyo ndio kauli sahihi, ingawa kuna baadhi ya ulama wamekataa, lakini sisi tunasema mara nyingi ulama kisosana tunafanyaje? Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasul, ndio kaida yetu. Ulama kisosana usijizolee unapotaka, arudisha kwa mtume. Yeye mtume alifanyaje? Alisemaje? Na sisi tunaona zipo hadithi kadhaa ambazo watu waliomba watu waombee dua. Mtume akamwambia sallallahu alaihi wasallam masahaba kule Yaman, kuna mtu anaitwa Uwais al-Qarani, huwa dua zake zinakubaliwa. Huwa dua zake zinakubaliwa, atakayemuona amwambie muombee dua. Inaweza kuwa hiyo riwaya atakayemuona amwambia dua, inaweza kuwa nimesahau, lakini yenye niko na shua nayo aliwaambia masahaba yuko mtu kutoka Yemen anakubaliwa dua. Umar akawa anaulizia kila watu wakitoka Yemen kuja kufanya umra au hija, anaulizia kuna Uwais Qarani miongoni mwenu? Hamna, tumemwacha huko hajajaga. Mpaka siku alikujaga Umar akaambia niombee dua. Kwa hiyo ni kitendo cha Umar na ni athar ambayo ni sahihi
inalazimika itangulizwe mbele ya kauli ya atakayekuja kukhalifu hiyo. Kwa hiyo mtu akikutuma uje kumwambia dua katika hizi sehemu ni ruhusa, na sisi hata sisi wametutuma watu na wakatuambia tuwataje majina, mashaallah, na tutawataja, na wengine hawakututuma tutawataja, maana ni watu wazito kwenye nafsi zetu. Na nyinyi ombeni. Tatizo tu ni sio mtu akuandikia karatasi madua yake marefu marefu. Dua nzuri ni ile dua ya kichwani, ndio inakuwa inaathiri pale. Hata pale kwenye Kaaba mtaona watu wanaomba dua kwa vitabu, ile dua ulama hawaifurahii, wanakuambia dua nzuri bora hata kama haukuomba Kiarabu. Naam, dua vizuri kuomba Kiarabu, lakini dua nzuri zile za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio nakusudia zile za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kama ukizihifadhi, bora dua nzuri ni dua yako inayotoka rohoni ya lugha unaielewa, pale kwenye Kaaba na pale kwenye Safa Marwa. Usithubutu kuchukua karatasi nimeandika dua zangu. Zihifadhi zile dua au zipige jicho, hifadhi kwa roho yako, ndio utaathirika. Na yule mtu alikutuma, achana hiyo karatasi, hifadhi tu dua zake zimekutuma, zinataka muombee, inatosha. Naam, kwa min ajili ile pale pale. Lakini shida ya kushukuru unaweza ukaipiga umefika nyumbani au kama sisi baadaye. Kwa hata watu wengine hawakuoni kama Mwenyezi Mungu, au ukasali rakaa mbili baadaye za kumshukuru Mwenyezi Mungu kushinda pale. Lakini pasile itikadi kwamba ni sunna au ilipokelewa wala nini. Yote hii inawezekana. Mtu anafanya sijida ya kushukuru Mwenyezi Mungu kufikisha katika mji huu baada ya miaka mingi mtu uko hajafika hapa. Lakini sio pale pale kwa ule munasaba kwamba ndio ile ninaiona na sujudu, kwamba ni vitabu viliandika wala ni imezungumzwa. Sio kwa minajili. Ilipokelewa kwamba Uthman ibn Affan alipofika Maka kwa turu ya kwanza pale, kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alisali rakaa mbili akasoma Qur'ani nzima rakaa mbili. Kwa kumshukuru Mungu kuna ile kwa kufika. Kwa hiyo mtu kuna swali lingine kidogo. naam. Waambie badilisha channel tena mara mbili. Mbele pale Mmebadilisha mgetea namba moja, kuna namba moja mmebadilisha. amwambie tena namba Tena namba mbili huko, tena namba mbili huko. wako mbali bwana. Subiri. Ungeitoa ulizo swali kwa sababu rekodi si ndefu, hamna kitu. Nitakuuliza tena swali lingine. Kama mtu amekutuma sasa dua, alafu sasa ukasahau au kukumbuka kabisa, ukakumbuka nyuma ukasema tuacha umtaje tu, useme tu kawaida tu kama ni hivi na hivyo. Mtume Saudi dua nyingi alikutuma usisahau. Ukamwambia tu dua nyingi, ukamtaja tu jina. Si hivyo. Ukamtaja tu jina, ni sawa au utakuwa umefanya makosa. maana yake kama alikutuma alafu ukawa umesahau dua yake na hata ukamsahau, kwa sababu tunatuma na watu wengi. Sasa ukaona tu useme watu wote, ya Rabbi Allah, wote waliotuma wajalie heri kwenye waliomba, labda wakinge na shari kwa ujumla wote wametuma. Ukifanya kwa hivyo inakuwa ajira yenyewe.
kwa sababu unakuwa haukumbuki tena. Bila shaka ikiwa kama mtu alikutuma dua yake ukasahau ile dua alikutuma nini, alikuomba baadhi ya mambo fulani fulani, nenda kaniombee dua huko masomo nimalize masomo, au nenda kaniombee dua huko niingie peponi, au nenda kaniombee dua huko nipate husnul khatima, akakutuma dua yake kadhaa, umefika huko amenituma dua gani yule, mbona nimesahau? Au mfano alikutuma dua fulani na fulani na fulani ukamsahau huyo mwingine, kuna wengine nimesahau, basi ukaomba jumla kamsa ukasema Allah, watu wote wamenituma dua na wewe nimesahau, Allah wakubalie dua amenituma ule mtu nimesahau, Allah imkubalie. Bila shaka anakubaliwa, lakini haiko sawa sawa na yule utakayemkumbuka jina lake, utakayekumbuka na dua yake, hauko sawa sawa. Kwa hiyo yule mkumbuka ndio kuna thawabu zake nyingi. Wallahu aalam. Afwan.